Vita kama hizi hazikuangi tu vita yenye imetoka mahali popote. Vita kama hizi zinakuanga vita ambazo ziko na interest. Yes. Na mimi sina any political interest saizi kwenyu kwa sababu mimi already mlishanichagua. Sina uchaguzi kesho. Sasa siko hapa ili tu kujifurahisha ama kukufurahisha. Niko hapa kufanya jambo ambalo inafaa nifanye kama mjumbe wenyu. Mimi nataka tuanze na appeal. Yes. Iwe kotini, tukimaliza court of appeal. Na hii court of appeal, hii kesi, hii ya kwanza imechukua kama from 2014, miaka 9. Kama court of appeal, pia inaweza chukua miaka 9. Alafu tuende Supreme Court, pia chukue miaka 9. Tuwe na miaka 18 kwanza ya negotiation. Tukisha appeal, amtabomolewa hii nyumba on 31st. Mimi nawaambia ukisha appeal, unapata kiti na itwa stay order. The moment ukona appeal, tumeweka kotini, tingatinga ikirudi hapa, hiyo ni tingatinga ambayo tunatoa tires. Kwa sababu koti yenyewe, itasema mpaka appeal isikizwe, iishe. Ukiangalia historia, Kirima alikuwa MP wa Starehe. Kirima alichukua over 1,000 acres ya land. Iyo ni shamba ilinunuliwa ama ilikuwa grabbed. Tuanze tu hapa. Atusemi tunaongea vibaya. But tuingie kwa facts. Because kama unataka solution, kila mtu akuje juu ya meza. Au sivyo, tusipotumia hizi solutions, ukipigiwa hii shamba sahihi, bei ya hii shamba sahihi, utalipa hiyo kitu? Court pale, kunaweza kuwa na so many interest. Kunaweza kuwa na political interest. Nimeshaongea na mawakili, tutakutana nao, to appeal kwanza. Muwe na imani, mkule Christmas vizuri. Kisha, tuanze hii maneno next year. Familia Kirima wakikubali negotiation. Yenye tunaanza nayo, appeal inaendelea, negotiation ikiendelea. Kwa sababu, wananchi wetu pia wanataka hiyo negotiation. Tutatumia hiyo route. Sindio, chairman? Sazile tunanegotiate, tutachukua leadership kutoka kwenyu nyinyi ndio mtachagua kama ni za courts na viongozi wengine. Tutaweka baba yetu kwanza, Mheshimiwa Kados mbele. Kwa sababu yeye ndio mzee. Mambo kama haya, wazee ndio wanakaa mbele. Nikikuja hapa niliongea na yeye. Anaenda kukutana na viongozi wengine on Sunday. Kwa hivyo ako na sisi kwa hili jambo. Hii kitu tunataka tuende utaratibu, mimi nitawa consult kama wananchi. Mkiona nimeuma sana mtaniambia nipulize hapo. Lakini nikiuma kidogo pia mtaniambia niume za. Itakuwa mimi na nyinyi itakuwa kuzungumza. Tutakuwa tunaongea. Ili nisiende extreme na pia nisikue nyuma sana yenye iwapati solution. Ikikuwa mbaya ni mbaya. The first choice, negotiation. Hata before hiyo appeal. Then negotiation iende na appeal pamoja. Ikikuwa mbaya sasa imefika mwisho, watu wangu, itabidi tujipiganie property zetu. Jambo la kwanza ni hakuna kubomolewa, si ndio? Jambo la pili ni hakuna kubomolewa, si ndio? Na jambo la tatu, ndio hivyo sasa. Hii kesi imeendelea kwa muda mrefu sana, si ndio? Hii judgment imetoka juzi ikasema mambo ya adverse possession haija proviwa ya kutosha. Kwa hivyo shamba irudi wapi kwa Kirima, si ndio? Alafu huyo judge pia akasema eviction itafanyika after 31st December 2023, si ndio? Kitu sitafanya ni kudanganya wananchi wangu, si ndio? Mimi nimekuja hapa tuongee ukweli. But at the end of the day tujue hakuna mtu anabomolewa kitu hapa, si ndio? Nimekuja hapa tuongee ukweli ndio tujue vile tunaendelea mbele, si ndio? Sasa kuna hiyo ruling, lakini procedure, hata huyo judge vile alifanya hiyo ruling na akasema hiyo mambo yote alisema, kuapili hiyo kesi isikuwe ndio kitu tunategemea, si ndio? Lakini lazima tuapili, si ndio?
Na ni kwa nini mimi nasema tu appeal ni hivi? Hii mambo ile wananchi wanaaffectiwa na hiyo judgment ni wengi sana, si ndio? Kama tunataka watu wa kuevicted mahali popote kwa nchi yetu ya Kenya, wacha hiyo judgment ikutoke kwa Supreme Court, si ndio? Kwa hivyo nafurahi kuna notice of appeal. Tuendelee mpaka ifike Supreme Court, tusikie vile Supreme Court inasema, si ndio? Cha muhimu ni Kenya nzima ijue hapa hakuna mtu atabomolewa nyumba. Sawa? Serikali lazima ijiuzishe kwa hizi mambo. Na niwaambie ni kwa nini? Saa zile watu walikuwa najenga, serikali ilikuwa, si ndio? Saa zile watu walikuwa wanauziwa hizi mashamba, serikali ilikuwa, si ndio? Kuna wale waliuza hizi mashamba na wakapotea, si ndio? Wale watu wako hapa wanaishi hapa wakijua walinunua shamba yao, si ndio? Kuna group moja hata waliuziwa hiyo shamba na serikali yenyewe. Kuna ma DC waliandika, nilisoma hiyo judgment. Kuna DC aliandika barua. Kuna sijui Ministry of Lands memo ilisemekana, wakaambiwa hii ni shamba ya serikali, wakapewa allotment letter, si ndio? Serikali kama hiyo ndio ilikuwa inatapeli watu wakati huo. Lazima hata kama tunasema shamba yenyewe ni ya Kirima. Kwani huyu Kirima ni nani? Eh? Hakuna vile familia moja itahangaisha, hakuna vile familia moja itasumbua Njiru nzima. Sisi tunataka kujua hii shamba yeye alitoa wapi? Si ndio? Kama ukweli shamba alipata, alitoa wapi? Si ni kweli? Unajua Kenya tuko na shida mingi sana. Unasikia file ya hii shamba inapotea Ministry of Lands, si ndio? Inapotea aje? Kama hii shamba haikupatikana halali, basi hiyo judgment yote itupiliwe mbali, si ndio?